Ningependa niwapongeze kwa kazi nzuri mlizo kufanya. Shalom, umefanya kazi nzuri, mwenye pia umefurahisha. Nashukuru. Teddy, tumeelewana. Omar, tumeelewana. Bwana Kamugisha, kuna tatizo? Mr. Kamugisha, kwa hilo tangu asubuhi umetumia kinywaji gani? Hapana, sijatumia kinywaji. Oh, Azam Energy? Yes! Azam Energy! Nafikiri tumeelewana. Endelea na kazi zenu na jukumu kila siku. Bwana Mugisha, tumia energy ndio siri ya mafanikio yako. Tumia Azam Energy Drinking kwa ufanisi bora wa kazi yako.